Haleluya, wana na binti za Mungu. Tunawasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi nyote. Tunashukuru Mungu kwa kupata nafasi na kibali kikubwa tena kuwa hai miongoni mwa watu waliopo hai duniani mpaka sasa. Hii ni neema kubwa sana na upendo wa ajabu. Tazama pumzi tulionayo. Fikiria juu ya hilo. Hatujalipia, lakini tupo hai. Ingawa tunaona shida, magonjwa, ziki, lakini tupo hai. Sifa kwa Bwana. Ashukuriwe Yesu Kristo. Ndugu yangu mpendwa katika kanisa, leo kuna jambo ambalo ninataka uwe makini nalo. Tunasema hili jambo kwa sababu uwe makini nalo. Tunaongea na watu wa kanisani, sio watu wa dhehebu. Hatuongelei dhehebu yoyote. Tunaongelea kanisa. Na tunataka kuonyesha kwa mifano hai ambayo kuna watu tunadhani tuko nao kanisani, lakini mambo wanayoyafanya kwenye jambo hili si mambo ya kanisa. Kwa hiyo hawa watu ni watu wa dhehebu na wanafanya kwa manufaa ya dhehebu zao au kwa faida zao, kwa manufaa yao wenyewe au na watu wale ambao wanawazunguka, lakini sio kwa sababu ya kanisa la Bwana. Wewe muumini wa kanisa unayemgoje Yesu siku ya Bwana, uwe makini na mambo haya kwa sababu ya kitu fulani. Bwana tusaidie. Na kabla hatujaingia na kusema yale ambayo yanahusiana na matengenezo ya leo, ngoje na tuombe. Asante Yesu, tumepata kibali na fursa tena kuja mbele zako. Karipia, onya, kemea, nena nasi kadiri na vile upendavyo. Nina imani utatenda hayo kwa sababu ya upendo wako. Tuna imani utatusaidia na kutufundisha kupitia uwezo wa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa sana. Leo tunaongelea jambo la mziki. Mziki. Unajua mziki ni kitu kikubwa sana katika ibada. Kwa nini leo tuongelee mziki? Kwa sababu mziki ni kitu kikubwa katika ibada. Kuna vitu tutaviangalia. Kwa nini mziki? Na chimbuko la mziki. Au mziki ulitoka wapi? Kwa malengo gani? Mziki ulitoka wapi? Kwa malengo gani? Kwa nini utoke huko? Au kwa nini uwepo? Malengo ya mziki na umetokea wapi? Au chimbuko la mziki na kwa nini mziki uwepo. Bwana atusaidie sana. Ukifungua Biblia yako, kuna sehemu, kuna kitabu kinaitwa Zaburi. Zaburi ya 14 na aya yake ya kwanza inasema hivi: mpumbavu sema moyoni mwake, hakuna Mungu. Mpumbavu usema moyoni mwake, hakuna Mungu. Na unapoendelea na Biblia yako, kuna kitabu kinaitwa Mhubiri. Mhubiri sura yake au mlango wa 7 na aya ya 5 inasema kwamba heri kusikia lawama za wenye hekima kuliko kusikiliza mziki wa wapumbavu. Tayari umekwisha kujua wapumbavu ni akina nani? Ni wale wasemao kwamba hakuna Mungu. Hao ndio wapumbavu. Na kusikiliza miziki ya wapumbavu, ni bora mtu mwenye hekima akakulaumu mchana kutwa kuliko kusikiliza mziki wa wapumbavu. Nimekaa na kutafakari, kwa nini Biblia isiseme mziki wa wajinga, iseme mziki wa wapumbavu? Ni kwa sababu mziki au nyimbo ni kwa ajili ya ibada. Unapopeleka ibada yako kwa miungu kana kwamba hakuna Mungu, wewe ni mpumbavu. Maana umeona hakuna Mungu, kuna miungu. Na wapumbavu ndio wale wanaona hakuna Mungu, kuliko kusikiliza miziki ya wale watu waliojichanganya na kuona hakuna Mungu. Bora kusikiliza hekima, lawama za wenye hekima. Mziki ni kwa ajili ya ibada. Ngoja tusikilize hawa
Uangalie hawa na usikilize japo dakika ngapi, 1-2 kwa makini, halafu tutaanzia somo letu, maana hapa kutakuwa kama kufundisha na kukaripia. Kwa hiyo ni kutengeneza kabisa, na tunapofika swala la kutengeneza kanisa au kukaripia kanisa, lazima tuwe wa kweli, tusipindishe kushoto kulia. Lazima nyekundu tuiseme nyekundu, nyeusi itajwe ni nyeusi. Sio tunachanganya rangi iwe kama Coca-Cola. Hapana, nyekundu ni nyekundu, nyeusi ni nyeusi. Bwana tusaidie sana. Lazima tuwe wawazi. Kama kuna jipu, lazima tuseme pana jipu, litobolewe, mgonjwa asikie maumivu, usaa utoke, apate kupona. Sikiliza hawa na uangalie, uone tofauti yao. Bwana tusaidie sana. Wote wanaimba jina la Yesu. Wamoja wanasema lango ndiye Yesu Bwana. Wengine wanaimba ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Lakini kuna tofauti kubwa sana, ingawa wanalitaja Yesu katika kuimba kwao. Na wote hawa wanaonekana ni watu wa kanisa. Na hii ni kwa sababu ya ibada, kumtukuza Mungu, kumwabudu Mungu, kumheshimu Mungu. Lakini katika kwako uliyetazama hapa, tayari umekwisha kupata notes wanani wako kwenye ibada sahihi ya Mungu. Heri kusikiliza mziki wa watu wenye hekima, ndio vizuri. Kusikiliza mziki wa pumbavu ni vibaya, maana hawa wajui Mungu ni nani na wajui kama kuna Mungu. Ndio maana wanafanya wanavyojisikia. Kwa nini mziki? Mziki ulitoka wapi mpaka mziki wa hivi ambao wote wanataja Yesu Yesu, lakini ziko aina mbili. Sisemi kwa sababu wamoja wanaimba mziki wa kitabuni na wengine wametunga mashairi yao. Kumbuka hata huwa kitabuni kuna watu waliutunga pia. Kuna watu waliutunga hayo mashairi. Bwana tusaidie sana. Lakini namna ya kuimbwa na kupokelewa kwa wale wanaosikia au wale wanaoimba ni tofauti kabisa. Kwa hiyo ni ibada mbili tofauti. Ndio maana kuna ibada mbili tofauti tu, njia nyembamba na njia pana, na ndivyo ilivyo ibada mbili tofauti. Mtaelewa kule tunakoelekea. Ngoja tuende katika mziki. Mziki ulianzia wapi? Fungua pamoja nami katika kitabu cha Ezekieli mlango ule wa 28. Nitasoma aya kama 2-3, lakini itaanza aya ya 11. Mlango wa 28 aya ya 11, tunapiga maombolezo juu ya mfalme wa Tiro. Biblia inasema hivi. Hii ni tafsiri ya Biblia takatifu. Biblia inasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, 12, mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, mwambie, Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri.
13. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajani na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matario yako na filimbi zako zilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Kazi ya matario yake na filimbi yake zilitengenezwa tayari kabla ya kuumbwa kwake. Huyu mfalme wa Tiro ni nani? Si mwanadamu wa kawaida huyu aliyekuwa anaishi Edeni. Kwa nini awekwe filimbi? Kwa nini apewe filimbi? Kazi ya matario yake vitengenezwe kabla ya kuumbwa kwake. Kwa nini huyu? 14, nitasoma kidogo hapo uelewe ni nani. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Kumbe alikuwa ni kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Bwana tusaidie sana. Kwa nini huyu kerubi afunikaye mtiwa mafuta huyu? Ukisoma hapo naendelea jinsi alivyokuwa anatembelea makaa ya moto. Alikuwa yuko very powerful. Hana firimbi, kazi ya matario yake. Bwana tusaidie sana. Firimbi inayotajwa hapa ni ala za mziki. Ni ala za mziki zilikuwa ndani yake huyo. Bwana tusaidie sana. Kumbe tunaona mziki ulitengenezwa kabla ya kerubi hata kuumbwa. Kwa nini mziki ulitengenezwa? Kumbe mziki ulitengenezwa ndani ya makerubi. Kwa nini mziki ulitengenezwa? Chanzo cha mziki kutengenezwa ni ndani ya makerubi. Kwa hiyo chanzo cha mziki ni kutengenezwa ndani ya makerubi, kama Biblia inavyotupatia mwanga. Huu mziki, hizi ala hii firimbi ni ala za mziki. Sasa huu mziki ulipotengenezwa ndani ya kerubi huyu, ulienda wapi huu mziki? Au kerubi huyu alienda wapi? Ukisoma hapo utaelewa. 11 mpaka 19. Soma kwa muda wako. Ezekiel 28 11 mpaka 19. Utaelewa huu mziki uliendaje. Lakini ngoja tusome Isaya 14. Isaya 14 na aya yake ni ya 11 na 12. Tasoma hapo. Biblia inasema hivi: fahari yako imeshushwa hadi kuzimu. Fahari yake imeshushwa wapi? Kuzimu. Na sauti ya vinanda vyako. Kumbe fahari yake imeshushwa na mpaka kuzimu, na sauti ya vinanda vyake. Funza wametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika. Bwana Yesu atusaidie sana. Funza wametandazwa chini yake, vidudu vinamfunika, lakini alishushwa hadi kuzimu na sauti ya vinanda vyake. Ni nani huyu? 12. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi! Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa! Kumbe alikuwa ni nyota ya alfajiri. Lucifer ndiye aliyekuwa na mziki, akatupwa nao. Biblia 12 na aya yake ya 7 mpaka ya 9 inasema kwamba na wala hapakuonekana mahali pake tena mbinguni. Akatupwa yule audanganyaye ulimwengu wote, aitwaye Ibilisi na Shetani. Kwa hiyo alipoteza nafasi mbinguni, lakini matario yake na firimbi vilishuka naye mpaka kuzimu. Malengo, kwa nini huyu kerubi alipewa mziki? Isaya sura ya 6 na aya yake ya 8, aya yake ya 3 samani. Isaya mlango wa 6 na aya 3, kuanzia 1 mpaka 3. Makerubi kazi yao ni kumtukuza Mungu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana. Ukisoma pamoja na Ufunuo sura yake ya 4 na aya ya 8, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe mziki ni kwa ajili ya ibada.
Ndiposa makerubi walipewa ili wao wanamwabudu Mungu. Sasa tazama, katika zile ibada mbili utajua wanani ambao wanajiunga pamoja na makerubi walioko mbinguni na wanani wanajiunga na kerubi aliyeshuka na mziki wake. It's very dangerous in church now in this moment, kwenye sekta ya mziki. Ya nini imekuwa angalisho, imekuwa iko vibaya sana kwenye utaratibu wa nyimbo za kanisa. Maana nyimbo nyingi zinatoka chini kuliko kutoka juu. Michezo nyingi inayochezwa katika nyimbo nyingi zilizopo kanisani inatoka chini kuliko kutoka juu. Ni wachache wanaoimba kwa ajili ya kujiunganisha, kujifungamanisha na wazee 24 pamoja na makerubi na maserafi kumtukuza Mungu. Na walio wengi wako kwenye njia pana, wanajiunganisha na kujifunganisha na mziki ulioshushwa chini na ibada iliyoshuka chini. Bwana tusaidie sana. Mziki ni kwa ajili ya ibada. Unajua kuna karama ya rohoni. Siongelei vipawa vya rohoni, naongelea karama za rohoni ambazo sasa hivi watu wanazisema kwamba ni vipaji. Na mtu ikiwa roho anatumia kile kipaji, haijalishi ni roho ya kipepo au ya Mungu, wanasema na nyota ya mziki. Ana kipaji cha mziki na nyota ya mziki. Wanaenda mbali huko. Unapopewa kipaji cha kuimba na Mungu, hana majuto. Ndiposa huyu aliumbwa akawekewa matario na firimbi, mziki, vinanda vyake vimewekwa ndani yake. Alipotupwa imeshuka naye kuzimu, Mungu akuchukua. Alichochukua ni sehemu ya present worship aliyokuwa nayo, sehemu ya ibada ya Mungu na sehemu ya mbingu aliyokuwa nayo. Halipoteza, lakini kila alichoumbwa nacho halitupwa nacho. Kwa hiyo unapohumbwa kwa ajili ya kuimba, mtu kama Harmonize, Chris Brown, Lil Wayne, hawa ni watu ambao hata kama wakiokoka leo wataimba, hata kama wasipookoka wataimba. Mtu kama Bahati Bukuku, Martha Moipaja na wengineo, kama wana vipaji vya mziki, haijalishi wameokoka au hawajaokoka, maadamu wamehumbwa navyo, wataimba. Lakini kanisa alijui nyimbo ni kwa ajili ya ibada. Ufunuo sura ya 5 na aya yake ya 9, wanaimba mbele za kiti cha enzi, wanashika vinubi vyao, wanaimba, wanasogeza bakuli zao mbele za Mungu, wanaimba wimbo wa kumtukuza mwanakondoo, wastahili kukitoa kitabu, wanaimba ule wimbo. Ufunuo 14 na aya yake ya 3, wanaimba wimbo huu mpya. Kwa hiyo unakuta wimbo kumbe ni ibada. Mpaka leo mbinguni watu wanaimba, malaika wanaimba, wazee 24 wanaimba. Wimbo ni ibada. Na mwingine aliyekuwa na abudu ametupwa na huo wimbo. Nakumbuka shetani anataka sana misifa. Usipoabudu Mungu wa mbinguni katika nyimbo yako, huo wimbo na uimba, usipomtolea Mungu sifa za ibada, utukufu wa Mungu usipokuwa ndani yake, utakuwa na utukufu wa shetani. Utatukuza hiza ngono ambao sasa hivi wanazani ni nyimbo za mapenzi. Utatukuza fedha, china mabaya yote ni kupenda fedha. Utajitukuza mwenyewe, sijui mimi nimefanya hivi, mimi nimefanya hivi. Au utachochea watu. Utakosa kuhubiri msamaha, utakosa kuhubiri upendo,
nayo yote yanatoka kwa upande wa chini, sio juu. Kuna wimbo huu wa mtu anaitwa Komando wa Yesu, ambao wimbo ulipanda sana, wimbo ambao anasema kwamba wa zamani sio wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwenu, imekula kwa wanani? Waombee adui zako, wapendeni wanawaudhi, muwaombee hao. Lakini ni kana kwamba kuchochea hamasa fulani, kana kwamba sasa nimepata, nitawakomoa wale niliowaacha kambini, walioninyima chakula nikiwa mtoto mdogo, sasa ninatembelea gari, imekula kwao. Mkristo hatukuitwa kuwalisha watu kwao. Unapopata, unawakumbuka waliokuudhi, wapate kuona upendo wa Yesu, maana yeye anawanyeshea mvua wema na waovu. Angalisho katika nyimbo tunazozimba na kuzipenda. Nyimbo ni ibada. Isipokuwa na mahubiri ya kukupeleka katika uzima, itakuwa na mahubiri ya kukupoteza. Shetani alipoona hutaki kusikiliza nyimbo za Diamond na Alikiba, akakugeuzia wimbo akauleta kanisani. Wimbo ukawa naimbwa, mami yo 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 sweet yo, yani unazani sio wimbo wa ngono kwa sababu Yesu ametajwa. Lakini unaposikiliza vizuri, unashawishi kitu fulani ndani ya mwili wako. Kuliko kumshusha Roho Mtakatifu, unakushawishi kwenye mambo mengine. Walipoimba nyimbo, kipindi hekalu limemalizika lilolijenga Sulemani, na utukufu wa Bwana ukawashukia. Nyimbo za waimbaji wengi wa leo, hata ziimbwa kwa mithili ya namna gani, zinakuwa viburudisho vya pombe na ngono. Havishushi utukufu wa Mungu wala kuhukumu watu mioyo yao katika dhambi. Vinaburudisha kila mtenda dhambi, vinawaliza na kuwaumiza wote waliookoka. Kanisa, mziki ni ibada. Mziki ni ibada. Shetani amegeuza wimbo. Sikiliza huyu mmoja, msikie huyu mshuhuda, huyu anaongea jinsi ambavyo shetani alivyogeuza nyimbo. Anatoa mfano kwa wimbo huu, sikia. Certain kinds of music with the backbeats, with the accent on the wrong beats. For instance, I want to give our viewers an example of what I'm talking about. If we are listening to a song, and I'm going to use a simple song like Jesus Loves Me, and I'm just going to say, Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. The emphasis is on the one beat, okay? It's more of a march. Bum, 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 right? And now we can also move the accent. We can duplicate that and put it on the one and on the three. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Jesus loves me, this I know. Kind of like a child would sing it. It's innocent. It's on the one and three. All we have to do is shift the accent to the two, or to the two and the four, or just the three. Sounds kind of confusing, but it would be like this. Jesus loves me, this I know. Oh, for the Bible tells me so. Oh, little ones to him belong. Oh, all of a sudden you have what we would call like a rap or a hip hop feel. It's the same word, same type feeling of the same type of melody or whatever, but all we've done is move the accent. The moment we move the accent from the one or three, it becomes a syncopated beat. Syncopation, by all occult experts around the world agree, syncopation is the source of occult power in pagan worship services. Really? Oh yeah. So this is profound to the Christian. Now we're in our homes, we're in our cars listening to Christian music that has all these beats and syncopated things in it, and we're going, oh, this is great, this is wonderful. What it actually does... Bwana tusaidie sana. Anaonyesha jinsi ambavyo tu, yani unaweza ukawa na wimbo, hata ni wimbo wa kitabu, kama ule tuliosikia, lango ni Yesu Bwana, lakini ukawa unazibadilisha zile ala za mziki, ukabadilisha ile beat. Unapoibadilisha ile beat, inaingia katika nyimbo za kipagani.
Na unajua ukisoma katika kitabu cha Danieli sura yake ya 2, unakuta pale kuna vijana watatu waliokataa kuabudu lile sanamu, lakini kilichokuwa kinaonyesha watu kwamba tunaingia kwenye ibada ya sanamu ilikuwa ni mziki. Msikiapo panda, firimbi na ala zote, aina zote za ngoma, muwe tayari kuliabudu sanamu ambalo mfalme amelisimamisha. Kwa hiyo unapogeuza zile namna ala za mziki, hata kama ni wimbo ulikuwa kama ule Yesu kweli kweli Yesu ananipenda, anahimba kama mtoto mdogo, lakini wanapogeuza inakuwa kama hip hop feelings, inakuwa kama nyimbo za kurap, unakuwa kama wimbo mwingine. Unapogeuka ambao nyie mnasema hii ni rumba ya Yesu, sijui sebeni ya Yesu, sijui nini, unapogeuka tayari unatoka kwenye ibada ya Mungu, unakuwa kwenye ibada ya mashetani. Anasema ndio hivyo, yani mpaka anauliza kweli, really? Ndio hivyo. Anaendelea huku, hii video ni ndefu kidogo. Anaendelea anasema, tunashangaa leo kanisa yani wanaomba na kuzani wanaweza kumwangusha shetani au kumwangamiza, kumfukuza kwa jina la Yesu, na wakati wanatumia vitu vyake kanisani. Hauwezi weza kumfukuza shetani kwenye kanisa lako wakati unaimba nyimbo zake. Ndivyo anavyoendelea huku mbele, anaongea hivyo. Lakini kwa sababu watu wengi ni wavivu wa kusikia, ndio maana nimekata hicho kipande. Sasa uangalie, baada ya kusikia hivyo, ngoja nikuwekee huu wimbo wa huyu naye anaimba kanisani. Uone sasa shetani anavyo manipulate watu, anavyochezesha watu ubongo wao. Nao wote wanadhani wanafanya ibada ya Mungu, kumbe imegeuka imekuwa la sanamu la Nebukadneza. Bwana tusaidie sana. Vigelegele kwa ushindi. Wapi shangwe? Kuna aliyetendewa ndani ya hema. Anapiga makofi, piga. Piga makofi, piga. Piga makofi, piga. Piga makofi, piga. Anaweza piga makofi. Nisikie vigelegele. Bwana tusaidie sana. Sasa hapo unaelewa nini? Huu mziki unaongeza nini? Unakusaidia nini? Unakuchemsha nini? Unakupa hisia gani? Za ibada au za nini? Kuna mtu ametendewa ndani ya hema. Ya, piga makofi. Utasema anapigia Mungu makofi. Anapigia. Sikia nikwambie, hata wabudu shetani wanampigia shetani makofi. Na hata waganga wa kienyeji wana nyimbo zao, na wao wana makofi, wanapigia shetani makofi. Na wao wanasema Mungu ametenda, wanaita Mungu. Mizimu imekataa, Mungu amekataa. Hawasemi shetani, maana wao wanamuona shetani kuwa Mungu. Heri kusikia lawama za wenye hekima kuliko nyimbo za wapumbavu. Wapumbavu tu ndio sema hakuna Mungu. Watu wanavunja utaratibu wa Mungu kana kwamba wana Biblia, wakiingiza mambo taratibu ya kiushetani kana kwamba wana Roho Mtakatifu wa kuwaonyesha, na wanadhani wako kwenye nyimbo nzuri. Bwana tusaidie sana. Hii inatia huruma, inakuwa ni masikitiko. Nyimbo ni kwa ajili ya ibada. Bwana tusaidie sana. Sikia huyu msanii. Huyu ni msanii wa nyimbo za kidunia hapa Marekani, Lil Uzi. Sikiliza uchambuzi kidogo hapa, usikie
jinsi ambavyo anaongea katika nyimbo zake na watu walivyofanya baadaye, ndipo ujue nyimbo ni ibada. Nyimbo ni ibada. Uzi, the greatest, one of the greatest artists now. It's called Uzi. What did he say? He said, I already know all of you. You're going to hell with me. What? On stage, hundreds and thousands are celebrating with him. He said, the rapture has already happened and I'm going to hell with you. And guess what? You'll be tuning in to Uzi. For what? You are going to hell in a basket. Woo! He knows everybody who is going to listen to my music is going to hell. Hold on, let me explain something to them real quick. Before everybody starts screaming and saying, oh, like I told y'all earlier, you motherfuckers entered the rapture. And if ain't nobody flying up to heaven right now, obviously all y'all motherfuckers going to hell right with me. So what? Let's get it. Oh, you already here. I'm so sorry. You can't get out. You're stuck. It's over. You heard the song 1,000,000 times and you didn't even know. Yo. But it gets even worse because now another clip is going viral of Lil Uzi Vert this weekend at Rolling Loud saying that he made a city girl believe in Satan. Hayo ndiyo maneno Lil Uzi anasema, kwamba kila anayesikiliza wimbo wake ajenda yake ni ibada ya kupeleka watu katika jehanamu. Sasa wewe unasikiliza miziki ya wapumbavu, wakina Diamond, wakina nani, na baadaye unaingia kwenye maombi, baadaye unaingia kwenye kwaya, nyimbo zingine unazitunga na madensi za kutoa kwenye hao wasanii. Unachukua densi za Weransone kama hao watu, unawaona hawa, unapiga nyimbo kama za Weransone, unacheza kama Weransone, yani unapiga kama vile Fergola, unajiita kama vile ni msanii wa injili. Wengine wanafika hatua ya kuimba mpaka na wasanii wanaoimba upumbavu na wanajiita watu wa injili. Sasa hivi hawana watu wanaojazwa katika roho kwenye nyimbo zao, bali wanaoburudika na nyimbo zao na mashairi yao na ngoma zao na kucheza kwao. Na kuambia kwa wale unaokopi, ajenda yao ni ya Lil Uzi. Huyu amejitokeza wazi kwamba yeye ajenda ya mziki wake ni kupeleka watu jehanamu. Na waambia mziki ni ibada. Kanisa, mziki ni ibada. Hawa watu hawajaokoka hawa. Ndio maana wanacheza hivi. Ndio maana wanachezesha wanawake na masuruali. Ndio maana wanapiga miziki ya namna hii. Ndio maana wana uwezo wa kuchezesha au wa kuimba na watu wanaoimba nyimbo za ujinga, za upumbavu. Ni kwa sababu hawajaokoka. Ni kwa sababu hawamwimbii Mungu wa mbinguni. Ndio maana wanadiriki kucheza hivyo. Bwana tusaidie sana. Kama msanii wa dunia ambaye ninyi mnakopi ngoma zao, ninyi mnakopi kucheza kwao, anasema nyimbo zao ni kwa ajili ya kupeleka watu kwenda jehanamu, wewe unazichukulia nini? Mziki wako kwa nini ukopi huko? Alafu unasema nafanya kwa utukufu wa Mungu. Kwa utukufu wa Mungu kweli? Kwa vitu vinavyopeleka watu jehanamu unavileta kanisani ili iwe utukufu kwa Mungu kuwapeleka watu jehanamu? Oh, wow. Make a city. Nimemfanya binti wa mtaani au binti wa mtaa kwa kumwamini au kuwa na imani katika ushetani au kumwamini shetani au kuwa mfuasi wa shetani. Ndio nyimbo anazoimba. Kwa hiyo yeye yuko mwazi. Hawa wengine ambao mnakopi kwao wanaficha, wasije wakafa huenda kama Kanumba, lakini wanaficha. Ninachotaka kukuambia ni hii: nyimbo zote ni ibada.
Nyimbo zote unazozisikia ni ibada. Maadamu kama zikupeleki kumwabudu shetani, zitakupeleka kumwabudu Mungu. Kama zikupeleki kuwa na imani katika ushetani, kama anavyoimba Lil Uzi, zitakupeleka kumwabudu Mungu. Haijalishi aliyetajwa ni nani, inajalisha ibada hiyo ni ya nani. Haijalishi aliyetajwa humo ni nani, inajalisha ibada hiyo ni ya nani. Kuna watu wanataja Yesu lakini ibada ya kishetani, maana wao wanaamini kila kitu cha kimungu ni cha shetani. Kuna watu ambao wao wanataja kila kitu kama Mungu lakini ni vya shetani. Wengine hawaelewi wanachokifanya. Wanacheza hivi, wanakopi kwa watu. Alafu kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye, akawa ananiambia, unajua nilienda na video hii kwa mtu fulani ambaye ni mtu wa kanisa, sitaki kutaja. Nikaenda na video hii kwa huyo mtu, nikamwonyesha video. Nilipomwonyesha video, akasema mimi sioni makosa ikiwa mnaimba kwa ajili ya Mungu, kwa utukufu wa Mungu. Sioni makosa yoyote. Ngoja nikwambie, ambao ni andiko wanalolitumia watu, wanalitumia vibaya. Ngoja nikusomee hapa. Ndio maana anamwambia yule dada kwamba ikiwa mnaimba kwa ajili ya utukufu wa Mungu, hakuna ubaya wote. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 na aya yake ya 31 inasema, basi chochote mfanyacho, iwe ni kula au kunywa, fanyeni yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana tusaidie sana kwa andiko hili la kufanya yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hata kuna mdada mwingine nikamwambia, huo wimbo wenu mnaosema utukufu kwa Mungu, je, mnaona ni utukufu kwa Mungu huo? Tena wimbo wenyewe mnasema ni kuabudu. Ndio mnaabudu hivyo nyie? Mungu wenu mnamwabudu, mnasereketa. You don't bow down. Hamwabudu kwa kunyenyekea, kwa kuinama. Maana walioko mbinguni wanajua namna ya kumwabudu Mungu. Na Biblia inatuonyesha jinsi Mungu anavyoabudiwa. Anaabudiwa kwa kuinama na kunyenyekea. Ninyi mnaabudu hivyo, ndio kisi mnaabudu. Akaniambia tunafanya kwa utukufu wa Mungu. Sasa mimi nakuuliza, tufanye yote kwa utukufu wa Mungu? Na wazinzi wazini kwa utukufu wa Mungu, maana yote kwa utukufu wa Mungu. Wachawi waroge kanisani kwa utukufu wa Mungu. Wezi waibe kwa utukufu wa Mungu. It won't make sense at all. Haiwezi ikaleta maana. Kwa hiyo anaposema fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu, kwa hiyo ujitahidi katika kuimba kwako kuwe kwa utukufu wa Mungu. Sio unajichukulia vya shetani unaingiza afu unasema nafanya kwa utukufu. Never ever, and it won't be like that. Sio hivyo na haitatokea kuwa hivyo. Unachukua vitu vya kuzimu na vileta kwa utukufu wa Mungu. Haiwezekani. Kumbuka shetani alishushwa na vinanda vyake. Alishushwa na mziki. Mziki ni ibada. I married a city girl to believe in something. Tuangalisha sana. Tusiwafanye watu wa mtaani kwetu kuwa waabudu mashetani kwa ajili ya nyimbo tunazozikopi kwa waabudu mashetani. Kwa ajili ya densi tunazozikopi kwa waabudu mashetani. Hawa watu hawa ninaowaonyesha hapa, sina hata woga wa kusema wanakopi kutoka kwa yule mwovu. Wanaharibu ibada ya kanisa. Ndio maana wanacheza hivi. Ndio maana wanaimba hivi. Ndio maana wanaweza kuwavalisha wanawake hivi. Ndio maana wanaserebuka hivi. Ni kwa sababu wao wameamua to make a serious girl to believe in Satan. Wameamua kuweka watu wawe wafuasi wa mashetani. Kwa sababu ndio maana wanakopi kutoka kwa mashetani. Hawajali tena na utukufu wa Mungu. Wanajali subscribers. Wanajali following. Wanajali likes. Wanajali comments. Wanajali na viewers. Ndivyo vitu wanavyoviangalia. Na pesa ngapi ambayo YouTube iwasukumia kwenye akaunti zao. Kwa hiyo hivyo ndio vitu wanaangalia. Hawaangalii na kujifunza katika nyimbo hii wangapi wameokoka. Wangapi watasikia na kuacha dhambi. Wangapi watasikia na kunyenyekesha, kujisalimisha kwa Bwana. Hicho ndio kitu wajifunzi tena.
Wangapi watapenda? Wangapi wataukubali? Wangapi wataupokea? Ndio wanaangalia. Hawaangalie utaonya nani, utakaripia nani, utamuokoa nani, utamsogeza nani mbele za Bwana, utamnyenyekesha nani kwa Bwana. Hawaangalie wimbo huo utafanya hivyo. Wanaangalia wimbo utakubaliwa na nani, utapendwa na nani. Yaani vitu kama na hivyo. Ndio maana katika wanapokutumia link kwenye simu yako, wanakuambia angalia utabarikiwa, tuma na mwingine na usikose. Yaani wanakupa na commandment pale kwamba usikose, sharti usikose kulike, kusubscribe na kushare, kucomment. Kwa hiyo wanakuambia na cha kufanya, kwa sababu huo ndio mlengo wa yeye kuimba wa wimbo. Hiyo ndio sababu. Sasa ile neno utabarikiwa au wabariki wengine ni neno tu la kuweka chumvi, masukari vinoge. Lakini kiukweli wanachotaka ni like yako, comment yako, subscribe yako. Ndio wanachokitaka. Ndugu yangu mpendwa, hizi nyimbo hizi ni za kimashetani. Hazifai na zitofaa katika ibada ya rohoni. Mungu atusaidie sana. Watu wengi ukifika hapo kwa kucheza unakuambia hata Daudi alicheza akavua nguo, Daudi alicheza akafanya hivi, Daudi alicheza. Ndugu yangu, Daudi hakucheza kwa namna hiyo. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa pili, sura yake ni ya 6, mlango wa 6 na aya ya 12 mpaka 17, unakuta kuna habari ya Daudi jinsi alivyocheza na namna jinsi alivyokuwa anachezea Mungu. Vimekuwa pale na densi ambayo alikuwa anacheza imeandikwa pale, lakini kwa sababu ya kutaka kuingiza, kutaka kuwafanya watu wamwabudu shetani katika nyimbo zenu mnazoziita za Injili, mnakaa mnadanganya kwamba hata Daudi alicheza. Sio mambo ya mila. Wewe, Biblia inakutaka uifuate, maana ni neno la Mungu. Utachagua mwenyewe kufanya wimbo wako kuwa ibada kwa ajili ya Mungu, au kufanya wimbo wako kuwa ibada kwa sababu ya kuwatoa watu kwa Mungu. I marry a city girl to believe in Satan. Utaamua mwenyewe wimbo wako uwe kwa ajili ya watu wa muabudu shetani, watu waingie kwenye ngono, watu waingie kwenye wezi, watu wawachukie watu wengine, watu wawe na bifu na watu, au wimbo wako uwe ni ibada ya upendo, kutangaza upendo kwa watu, kutangaza uvumilivu kwa watu, kutangaza habari ya msamaha wa dhambi, kutangaza kwamba dhambi inaua, kutangaza kwamba Mungu anatupenda, kutangaza kwamba tuwapende watu, kutangaza kwamba tuwapee watu vitu, kutangaza mambo yanayohusiana na neno la Mungu, au kuligeuza neno la Mungu lifanye kuwatoa watu kwa Mungu, kuwapeleka kwa shetani. Maana nyimbo zenu mnalichukua neno la Mungu kuligeuza liwafanye watu kuwatoa kwa Mungu, kuwapeleka kwa shetani. Ndiyo maana hata michezo yenu ni hiyo hiyo. Mungu atusaidie sana. Ngoja tusome kitabu cha Nyakati wa kwanza, mlango wa 15 aya yake ya 25. 15:25, Nyakati wa kwanza. Naanzia hapo. Biblia inasema hivi: basi Daudi pamoja na wazee wa Israeli na majemedari wa vikosi vya 1000 wakaenda ili kulipandisha sanduku la agano la Bwana kutoka nyumba ya Obed Edom kwa shangwe, kwa sababu Mungu alikuwa amewasaidia Walawi waliokuwa wanalichukua sanduku la agano la Bwana. Mafahali 7 na kondoo dume 7 walitolewa dhabihu. 27. Basi Daudi alikuwa amevaa joho la kitani safi kama walivyokuwa wamevaa Walawi wote waliokuwa
wanalichukua lile sanduku. Waimbaji nao walivaa vivyo hivyo. Waimbaji nao walivaa vivyo hivyo, pamoja na Kenania aliyekuwa anaongoza nyimbo za waimbaji. Si ndio mnaita wakina Kondi hao? Kenania huyo aliyekuwa anaongoza nyimbo za waimbaji. Daudi alivaa pia kisubau cha kitani safi. 28. Vivyo Israeli wote wakalipandisha sanduku la agano la Bwana kwa shangwe, wakipiga pembe za kondoo dume, tarumbeta, matoazi, wakipiga zeze na vinubi. 29. Sanduku la agano la Bwana lilipokuwa limeingia katika mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, naye alipomwona mfalme Daudi akicheza na kusherekea, akamdharau moyoni mwake. Na ndipo hapa wanasema kwamba Daudi pia alicheza. Kumbuka kulikuwa na waimbaji pia ambao walikuwa wanacheza pamoja na Daudi. Sanduku la agano lilipoingia pale, wakaanza kucheza. Sasa walicheza mchezo gani? Samueli sasa wa pili, ituambie Daudi alikuwa anacheza mchezo gani? Samueli wa pili na mlango wa 6 aya yake ya 16. Ikawa sanduku la Bwana, ngoja nianze 14. Daudi akiwa amevaa kisubau cha kitani, alicheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. Alicheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. 15. Wakati yeye na nyumba yote ya Israeli walipopandisha sanduku la Bwana kwa shangwe na sauti za tarumbeta. 16. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia katika mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, naye alipoona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo Daudi hakuwa anakata mauno. Daudi alikuwa akirukaruka, anacheza na nguvu zake zote. Walikuwepo na waimbaji pale wanaoimba nyimbo za kumtukuza Mungu. Kwa hiyo michezo sio hii mnaocheza. Nyinyi mko pamoja na Lil Uzi, mko pamoja na Diamond, mko pamoja na Fally Ipupa, mko pamoja na Wilson, na ndiyo maana muoni aibu kucheza dansi zao, ingawa mnaimba nyimbo ambazo mnaita ni za kiroho, za Kristo. Kuna mtu mmoja huenda alikuwa huko kwenye mizikio. Sasa yeye alichoona tu, alichokuja kubadilisha ni huenda mivalio na jina la Yesu. Lakini kuimba kwake yani unafanana kule, kucheza kwake ni kule alikotoka. Kwa hiyo ni hivyo hivyo tu. Hana utofauti isipokuwa kulitaja jina la Yesu na kuvaa. Lakini vingine vyote ni vile vile. Hawezi akaona aibu mpaka apate neema ya kujua mziki ni kwa ajili ya ibada. Mziki, ndugu yangu, ni kwa ajili ya ibada. Kanisa lazima tufike mahala tujue mziki ni kwa ajili ya ibada. Nyimbo zote ni kwa ajili ya ibada. Waweza kutukuza fedha, na unaposikia nyimbo sana za fedha, lazima utazipenda fedha. Unaposikia wimbo wa ngono, lazima utakuwa mpenda ngono, utakuwa mzinzi. Unaposikia wimbo wa Yesu ambao kabisa una ibada katika Yesu Kristo, wewe utaokoka. Bwana tusaidie. Kulitaja Harmonize, kutaja jina la Yesu, sijui huu ni mwaka wa Mungu, mwaka wa Bwana. Haifanywa huo wimbo kuwa wa Bwana, kwa sababu ibada ndiyo ufanya wimbo ule kuelekea mahali pa ile madhabahu. Kwa hiyo kama madhabahu ya mbinguni yana sifa na utaratibu wake, lazima wimbo uchukue ile sifa na ule utaratibu ili wimbo upokelewe pale. Na kama ibada ya miungu au ya kimashetani ina sifa na utaratibu wake, unapoimba au kucheza kwa utaratibu na sifa ile, lazima utapokelewa pale. Tujue ndivyo ilivyo. Haijalishi umetaja nani,
Hawa wote ambao unaona na wengine mfano wa hawa, ndugu yangu mpendwa, hawa ni waabudu mashetani tu, kama waabudu mashetani wengine. Na kama hawajui hiki, basi waokoke. Na kama wameamua, basi wajitangaze kama Lil Uzi, wasipotoshe kanisa. Mungu atusaidie sana. Tunaonya kanisa, unapokuwa katika kuonya, usipindishe maneno. Mungu asije akakulaumu, akakuona we mwongo. Sema ukweli ni ukweli. Meza hii ni ya rangi ya blue. Basi sio kudanganya, kupindisha. Hakuna. Nikwambia hapo neno, mwambie mtu mbaya aache ubaya wake. Usipomwambia, damu yake nitaidai katika mikono yako. Na ili tusidaiwe, ingawa tumekwisha kupewa akili kwa neema ya Bwana, sio kwa sababu tumesoma sana, sio kwa sababu hatujasoma, sio kwa sababu tuna akili sana, sio kwa sababu hatuna akili, sio kwa sababu ya kitu chochote, ila kwa ajili ya neema. Tumeyajua haya na tumepewa ili tuambie watu wengine au tuwapatie watu wengine. Tunapokaa navyo na kuwaogopa watu, tutadaiwa. Na ili tusidaiwe, tumeweka wazi. Target yetu ni kulisafisha ibada la Mungu katika nyimbo. Zisipigwe nyimbo tena hizo. Haya makofi. Imba wimbo kwa utaratibu wa mbinguni. Imba wimbo kwa utaratibu wa kifalme, taratibu ya ukuhani takatifu, watu wa milki ya Mungu. Imba wimbo kwa namna hiyo. Sio wimbo tu kwa sababu ni wimbo. Hapana, hatuimbi hivyo kwa Mungu. Tunaimba kwa utaratibu. Ndio maana hata watu wa maombi na wao wanachomeka na densi zingine zaidi ya hapo yatoka kwa yule. Wanaimba na vingine zaidi ya hapo yatoka kwa yule. Pawe na utaratibu wa ibada, ili ibada hiyo ijiunganishe pamoja na ibada iliyoko mbinguni. Hawalali wasinzii, mchana na usiku wanaimba mtakatifu. Biblia inatuambia mwimbieni Bwana kwenye Zaburi ya 149 na mlango wa kwanza. Tumwimbie Bwana. Kwa hiyo tujitahidi tumwimbie Bwana. Zaburi 98 na aya ya kwanza, mwimbieni Bwana. Lazima tumwimbie Bwana, lazima tuwe tunamwimbia Bwana. Zaburi ya 144 na aya yake ya 9, tumwimbie Bwana. Ni aya nyingi, tumwimbie Bwana. Tusimbie hivyo vingine mnavyovimbia, havina maana. Imba kwa ajili ya Bwana, jiunganishe na Bwana. Fanya utukufu wa Bwana washukie, watu waokoke, familia zetu zipate wokovu. Don't make a people or a person, don't make a city girl, a city boy to believe in Satan. Don't do that no more. Achana na hayo mambo. Usifanye tena watu katika kijiji chenu, dada mmoja, kaka mmoja, watu kuabudu tena miungu, kukaa na kukufikiria wewe mpaka wamekuwa mashabiki zako. Wasifikirie injili iliyo ndani ya nyimbo zako. Kuna watu hata hivyo watakuwa wanasema, watatukana sana kwa sababu nimewasema watu. Hawataangalia nilisema mziki, ila watazani niliwasema watu, kwa sababu wamekuwa washabiki wa watu. Sio tena wanaofuata Yesu, wanawafuata watu. Na hivyo ndivyo shetani hutaka. Maana najua huyo unayemfuata yeye sio njia ni Yesu Kristo. Kwa hiyo umepotea. Ndio maana nasema hawa nao ni wapindisha injili kama Lil Uzi, maana wamekuwa na mashabiki. Ndugu yangu mpendwa, haya ni masikitiko. Ukweli ni kwamba nyimbo nyingi katika kanisa ni za kuabudu shetani. Mungu atusaidie sana. Umepata kuelewa? Na kuambia Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya 14 aya ya kwanza, mpumbavu sema moyoni mwake hakuna Mungu. Biblia inasema katika Mhubiri sura ya 7 na aya yake ya 5, ni heri kusikia lawama za wenye hekima kuliko nyimbo za wapumbavu. Kama hizi ni lawama za hekima,
ni heri kuzisikia kuliko hizo nyimbo za wapumbavu ulizokuwa nasikiliza. Hizo nyimbo za wapumbavu achana nazo. Sikia bora mara 100, bora mara 1000 na 1000 na 1000 kusikiliza lawama zenye hekima kuliko nyimbo za wapumbavu. Maana wao wote kufanya wewe kuwa mfuasi wao, kuwa mshabiki wao, na hapo wanakupoteza. Maana wao sio njia itakayokupeleka mbinguni. Hapana. Unajua, usimseme James ya nguvu, usimseme huyu na huyu na huyu, kwa sababu umekuwa mshabiki wake. Hata anapokosea asionywe, asikanywe, asikaripiwe. Na nakwambia ndugu yangu, mimi ninawapenda, ndio maana nimewaambililia. Maana baadhi yenu wengine nimeongea nanyi, ninawapenda ndio maana nimewaambililia. Lakini hawa wote wengine wanawaona, wanawasusia, hawawataki, ndio maana wananyamazia. Ndugu yangu mpendwa, bora lawama zenye hekima kuliko mziki wa wapumbavu. Ngoja na tuombe. Asante Yesu, asante kwa neema, asante kwa kibali. Nena nasi tena. Fanya neno hili upate kulipanua katika akili zetu. Tusikilize tena na tena, tupate kuelewa. Asante, maana itakuwa hivyo kupitia uwezo wa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki. Mungu azidi kuwa pamoja nao. Tuzidi kuombeana katika safari hii ya kwenda mbinguni. Na imani tutakuwa wote kwa pamoja. Itakuwa ni heri sana na ni furaha tukikutana kule. Tunakuombea ndugu mpendwa, nasi utuombee. Tutazidi siku nyingine, Mungu akitupatia kibali, katika jina la Yesu. Amina.